ushaanza kumetulia hapa tuli, kuna utulivu wa hali ya juu, lakini ushaanza bonka. Yani wewe ndo zile sasa mwanakuli wanti mwanakuli geti unatafuta sasa. Si tukae kimya tu. Tukae kimya hapa saa 12, saa 12 jioni, unaenda zako kidogo nyumbani unarudi, saa 12 asubuhi unaenda zako nyumbani unarudi. Kimya kimya, tufanye kazi kwa ukimya, kwa society and quiet. Hivyo Boka manangu wewe, haya maisha unachukulia kawaida. Kazi tumetaka wenyewe, kweli sisi tunataka hela, lakini sasa maisha gani tunaishi? Alafu wewe nikwambie kitu bwana Boka. Unajua Boka wewe, wewe ndo baba mjengo. Wewe ndo unajua siri zote za humu ndani. Ushanielewa? Uende wewe kuna siri unayo alafu mimi unanificha wewe. Mimi sina siri yoyote ambayo naijua mimi. Mimi nipo kama nipo tu, yani kwanza yani nipo kama boya tunaelea elea sijielewi humu ndani. Kwa sababu gani? Kama ulikuwa ungekuwa hauna siri, eh? Wewe ungekuwa una siri, mimi nisingekuwa nateseka hivi. Eh? Alafu mimi ndio nakazaga nikijiona kwa gangi. Nani wewe kukaza? Unajitia kidume saizi hapo baadaye sasa wakishatokea wale pale ndio unaanza kulia kama mtoto wa kike. Mimi naogopa. Naogopa. Mimi nakuangaliaga ujue wewe. Wewe. Nakuuliza swali. Wewe hakuna chochote humu unachokijua kuhusiana na huu mjengo wewe. Niambie ukweli. Niambie labda siku tu ukajua mazingira yote, ukajua labda hapa ujikingeje, uishije kwenye huu mjengo hakutakiwi nini? Kwa sababu kila tulichokifanya zote vimegonga mwamba. Alafu wewe ndugu yangu ndio unajifanyaga inkaza. Hamna siri yoyote ambayo mimi najua. Ah. Ah. Eh. Eh. Ibuni. Kweli ndio. Nimekumbuka mimi nilikana bwana Bashiru. Nilizungumza naye akaniambia kwamba ili uwe na kinga nzuri katika nyumba hii usisumbuliwe na kitu chochote kile. Unatakiwa ufanye ubadilishe nguo zako zote. Chochote ulichokivaa kiwe nje ndani. Mimi nikabadilisha. Katika kubadilisha bado wakulungu wakantokea. Kantokea mmoja baba ni anatisha. Yaani jinsi ukimuona hivyo utasema predator sio predator, yani sijui niseme jini la wapi lile, nakwambia mapembe sijui lina mapembe, yani sijui likojikoja. Kanaambia vaa nguo zako kama ulivyovaa mara ya kwanza. Afu ana jina ananijua naita Boka, anatoka madamu. Boka. Kuhu ya mbuo badili nguo nje ndani. Sasa selewe kwenye hiyo kinga nimekosea wapi. Sasa hapo hapo. Ulivua nguo zote ukabadili nje ndani. Ibuni. Boksa sijabadilisha. Wewe au hujavaa wewe? Ah, nakwambiaje? Boksa mimi ndo sijaibadilisha peke yake. Wewe hujavaa. Nimevaa. Wewe hujavaa. Nimevaa bwana. Hujavaa. Nilikuwa nayo. Boka mimi nakujua wewe uvaagi nguo ya ndani, unanibisha nini sasa? Nilikuwa nayo, sema sijaibadilisha. Yaani hapo tu ndo mwanangu ulipoharibu. Yaani hapo tu ndo, yaani kama chakula chumvi mwanangu umeshindwa kutia. Yaani hujegeuza ile nje ndani, hiyo ndo shida. Unasema kweli? Umo umo. Basi mimi nachokiona tunaweza tukabadilisha mpaka boxers kabisa afu tuangalie na kuaje. Ah, sawa. Boka mwenyewe. Ibuni. Hey. Unajua, unamjua mtu mwenyewe, wile jini unalijua. Tulia bwana wewe. Amna. Amna. Wewe acha uoga bwana wewe, unaogopa ogopa tu. Hebu usinyate bwana, changamka wewe. Fresh hapa. Unaogopa. Hapo fresh. Unajua tangu muda huo ingeshatokea sasa hivi. Kweli siku ya kwanza tumevaa huyo. Yaani sijachukua raundi. Baga sasa hivi. Oya! Tamba. Aya! Come on, we are here. Tulia kwanza. Tupo hapa, tuogope kitu chochote. Tulia. Kinga amekubali. Nini? Nini bwana wewe? Utani huo. Acha bwana kwa maswala kuntisha tisha. Unaogopa. Yaani hapa wewe unabidi utambe, hebu tamba kwanza. Cheza kiboss. Kiboss boss. Mwana go look at kiboss. Aya. Kiboss boss na cheza zangu kiboss. Kiboss boss na look at zangu kiboss. Wewe. Kiboss boss na cheza mama kiboss. Boss boss. Unasema kweli? Wewe, umama. Aya. Hivyo ni. Look at kiboss. Mama. Boss boss. Chini kiboss. Nini sasa wewe, jiachie wewe, jimwemwae. Kiboss. Kama yeye.
Uoga uo lungu ili hapa eh. Akitoke pige la kichwa usiogope. Nani namfa? Nani? Kama yeye. Wewe bwana mwoga. Wewe bwana mwoga wewe. Wewe bwana mwoga wewe. Eh, sitapata kuona. Nini? Unapigwa kofi? Nani akupiga? Wewe. Bwana mwoga yupo. Nani? Nipo mimi na nagwa tuko wawili. Mungu tutaje uko wacha na wawili. Boka na nagwa. Na. Ngombe ana kufua mchezo. Niko mimi na kufua mchezo. Kwani unapenda kumchezo? Kurudi kwa mchezo kwa kutesa. Sirudi tena. Angia mtu kisha dikata sirudi tena. Tafuteza. Sirudi ngo. Boca, diante da tua.